Bali balaa zito kweli kweli. Baina Azam na Singida. Sasa ujue. Ni alama mbili au moja. Mpaka tunapozungumza saa hii kwa mujibu wa msimamo Azam wenyewe wana alama 57 lakini Singida wana alama 53. Wote mechi 28. 53 kwa 53 kwa 57. Tofauti alama 4. Na nafikiri kwa Azam ni kujihakikishia nafasi ya 3 anakishamfunga Tabora tu. Lakini nafikiri kwa wataangalia tu kwa ile tu heshima tu kusema pengine nafasi ya 3, yani kwamba wenyewe bora kuliko timu zingine zote zilizobaki kasoro Yanga na Simba. Inaweza ikaeleweka hivyo. Ila haitoweka tofauti yoyote baina kumaliza wa 3 na wa 4 in terms ya nini ambacho utakachokipata kuelekea kwa msimu ujao. Nafikiri Ashimwibwe ameongea vizuri kuhusu kwamba jinsi unavyomaliza hopefully ndivyo ambavyo tukavyoanza kwa msimu ujao. Ndio. Na watatangaza hata wachezaji ambao wanawasajili baada ya msimu kuisha. Nafikiri Azam kwa msimu kwa jinsi ambavyo walicheza msimu uliopita matumaini yao makubwa ilikuwa ni kupushi zaidi pale juu kwenye mbio za ubingwa. Unajua kwa bahati mbaya katika mchezo wowote ule bingwa huwa anakuwa mmoja. Yani bingwa mmoja. Haimaanishi wale wengine ambao hawajawa mabingwa wamefeli. Yani niko ni kitu ambacho huwa nakikataa sana. Bingwa ni mmoja tu. Nafikiri niliwahi kusikia interview moja kwenye press conference ya mchezaji mmoja wa kikapu Giannis. Aliulizwa kuhusu na mwandishi wa habari kwamba msimu uliopita mko mabingwa, msimu uko ni failure. Kwa akala alielezea vitu vingi sana kwa mtu ambaye anaweza kutafuta hata hiyo clip akasikiliza. Yani sio kwamba sio kila unaposhindwa kuwa bingwa ni basi umefeli. Hapana, kwa sababu bingwa actually ni mmoja. Nafikiri kwa wengine inakuwa umefanya progress gani, yani umesogea kiasi gani kutoka msimu uliopita na msimu huu. Nini ambacho unaangalia ulichokifanya msimu uliopita nafikiri kwa Azam sijui malengo yao, ila mimi naamini ilikuwa ni kupush zaidi kwenye title race. Ambayo ukijaribu kutazama kwa msimu uliopita kulikuwa kuna matumaini makubwa sana pengine ya Mbangile. Yes, kwa mimi naweza nikasema msimu huu kwao kidogo imekuwa disappointing tofauti na msimu uliopita. Kwa muktadha kwamba jinsi walivyomaliza msimu uliopita. Yani msimu huu ilikuwa ni kwamba hata kama pengine wanaweza wasiwe mabingwa. Lakini mpaka muda huu ilipaswa kuwa jino kwa jino bado. Kwamba ni title race iko wazi. Angalau tungewashuhudia tena labda kwa wanapambania hiyo nafasi ya pili ili tuseme kwamba ili tuseme kwamba kuna muendelezo mzuri na matumaini pengine kuna kitu watakitengeneza siku za usoni. Yani msimu uliopita ule walimaliza nafasi ya pili lakini pia bado gap lao na Yanga lilikuwa kubwa. Na Simba walifungana alama. Ilikuwa goli gap yao na Yanga lilikuwa kubwa. Kwa msimu huu nilikuwa nategemea ni kwamba ingekuwa tena jino kwa jino kwenye title race. Kwamba bwana Yanga msimu uliopita ambao ninyi mlikuwa machampion mlituacha hapa. Msimu huu pia ameongezeka Simba. Sawa, Simba karibuni mmeongezeka na sisi pia Azam watuondoke, tuko hapo tuendelee sasa kwenye nilikuwa natarajia pengine angeweza kupushi alafu iwe mbio za farasi watatu. And then angalie kama kuna mwingine wa 4 na wa 5 atakuja. Kama watu kuja hiyo yeye haijalishi, sio tena shida yake. Shida yake ingekuwa bwana mimi nataka kwenda jino kwa jino na hawa wawili. So inawezekana hapa katikati wenyewe wakawa na malalamiko yao labda kitu gani ambacho kimesababisha kijawafanya kuwa kwenye title race. Kama kuna vitu ambavyo havihusiani kabisa na ufundi kwenye benchi la ufundi ama quality ya timu yenyewe, kwa sababu ukiangalia hata kwa mchezaji mmoja sio kwamba Azam wana wachezaji ambao unaweza ukasema ni mbingu na ardhi na hawa wengine wawili. Hapana. Yes, kuna utofauti wa quality lakini sio ule mkubwa ambao unasema nyie kweli kuzidiwa alama zote hizo ni haki yenu. Mimi nilikuwa natarajia kuona Azam wanapush zaidi. Kwa it's kind of disappointed kwa Azam kwa kuachwa alama hizi, kwa sababu kwa alama ambazo amezidiwa unaweza ukasema anashinda kwa mfano mechi zake zote hizi 3 zilizo 3-2
2. Alafu wale wa juu wote pia wakapoteza mechi zote hizo na bado ukawa na gap ndio nzuri. Zaidi ya alama 10. Kelima zaidi ya alama 10. That's too much. Yani too much kabisa. Hizo ni alama nyingi sana. Kwa na hata ukiangalia body language tu, Hashim Ibwe kwa sababu inabidi tu atekeleze wajibu wake. Lakini kiukweli hata unamwangalia tu ndani yake kuna yale maumivu kwamba kwa msimu uliopita na msimu pengine walikuwa wategemea kitu tofauti. Na unajua mimi nilikuwa mara nyingi kwa msimu ulikuwa nikiulizwa kuhusiana na Azam nilikuwa na base zaidi masuala nje ya uwanja, uonevu na vitu kama hivyo. Lakini leo nataka sisemi kuwasaidia maana najua watakuwa wanajua. Lakini kuwakumbusha tu eneo ambalo nafikiri jingine ambalo linawaangusha Azam FC ni kwenye usajili wao. Na usajili hususan wa wachezaji wa nje. Azam FC sidhani kama kuna timu yoyote inaweza ikasema na wachezaji bora wa ndani kushinda Azam FC. Timu yoyote wa ndani hapa bora kushinda Azam. Angalia wale mafullback wao wawili. Muangalie ule Pascal Msindo. Waambie Simba na Yanga kama hawaoti kuwa na center back fullback wa namna ile. Hakuna Simba la Yanga ambaye ataweza akapoteza nafasi ya kuwa na Pascal Msindo hivi sasa. Ndio. Kwa hiyo ndani wana scout wao wanafanya kazi yao vizuri mno. Yaani kwamba kwa Simba ni kwamba wanatamani wawe na fullback pairing ile kuliko walikuwa nayo, ama wale wanaweza kwenda kuboresha zaidi kwa nafikiri kwa umri. Wanaweza akaona Msindo umri wake unadai zaidi, kwa hiyo akimpata yule anaweza akawa mbadala wa Mohamed Hussein wa muda mrefu. Kwa anakuwa kama backup, sio kwamba anaenda anamdislodge, anamtoa kabisa kwa first level. Sidhani kama anaweza kumtoa, lakini Msindo ana uwezo wa kupambana na Mohamed Hussein. Punch for punch. Yes, anaweza kupambana na Mohamed Hussein. Na hao Azam, unajua of course Mohamed Hussein na Shomari wapewe, na Shomari Kapombe wapewe sifa zao, lakini potential ya Msindo ni kubwa mno. Sidhani kama watu wanaona selling yake ni kubwa. Yes, sidhani kama watu huwa wanaangalia kwa jicho la wachezaji wa Azam FC, lakini muangalie ule bwa mdogo defensively alipokuwa imara.